We can be raised up to be a strong spiritual person. Asubuhi ya leo nitaenda kuzungumzia ni jinsi gani unaweza kuinuliwa kuwa ukasimama katika mambo ya kiroho. How we can have spiritual strength. Jinsi tunavyoweza kupata nguvu za kiroho. How we can handle different problems. Jinsi tunavyoweza kukabiliana na changamoto za maisha. There's a lot I will talk about. Naamini kuna mengi nitakayosema asubuhi ya leo. Now first of all, the relationship with God. Jambo la kwanza la muhimu ni lazima uwe na mahusiano na Kristo. The most important thing is that we know that we are loved by God. Kitu cha kwanza cha muhimu ujue ni kwamba tunapendwa na Yesu. That we live in the love of God. Tunaishi kwa upendo wa Kristo. This is very important. Hilo ni jambo la muhimu sana. Amen. The reason is if we feel we are not loved by God, tukipata hisia kwamba hatujapendwa na Kristo, if we think that we're not important, tukijihisi kwamba sisi sio wa muhimu, then we won't have strength and motivation. Hatutapata nguvu. Amen. But if we know that God really loves us, lakini tukijua kwamba Mungu kweli anatupenda, we are very special in his sight. Na sisi ni watu maalum katika ufalme wake. And each one of you are very precious. Na kila mmoja wenu ni muhimu katika ufalme wa kimbingu. God has a special plan in your life. Mungu ana mpango muhimu katika maisha yako. Sema amen. When you believe that, utakapoamini maneno hayo, then you say, I don't want to waste my life. Basi utasema siwezi kupoteza muda wangu duniani. Could you say to the person next to you? Hebu mwambie jirani yako aliye kando. You are very precious. Wewe ni mtu wa muhimu sana. God really loves you. Mungu kweli anakupenda. Tuongee, Mungu kweli anakupenda. God has a wonderful plan in your life. Mungu ana mpango mzuri katika maisha yako. You can become a great person. Unaweza kuwa mtu mkubwa katika dunia hii. Now, some of you will say, no, I can never be a great person. Wengine wanasema kwamba hapana, haiwezekani mimi nikawa mtu mkubwa. Some people say I'm poor. Wengine wanasema mimi maskini. I don't have much money. Sina fedha ya kutosha. I don't have much education. Sina elimu. I'm not talented. Wala sina karama yoyote ile. So some people may think I cannot do much. Kwa watu wengine wanaweza kufikiri kwamba siwezi kufanya chochote. But what I want to tell you according to the Bible. Unachotaka kuambia kulingana na maandiko ya Biblia. That we are loved by Almighty God. Kama sisi tumependwa na Mungu. He has everything in his hand. Ana kila kitu katika mkono wake. When you really love God all day long, ukimpenda Mungu kwa haki na kweli, and you say God is the best that can happen to me, na ukasema Mungu natamani mambo mazuri yafanyike kwangu, God can give me everything, Mungu unaweza kunipa kila kitu, I don't have to worry about anything, sihitaji kuwa na wasiwasi na maisha yangu, God has a wonderful plan in my life. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. In Romans 8:31, Rumi 8:31, there says that maandiko yanasema God has not spared his son to give to us, kwamba Mungu hajatunyima chochote hata mwanae wake pekee, so he will also give us all things together with him. Hivyo pia atatupa chochote tunachohitaji. Hallelujah. If God loves us so much, kama Mungu, kwa vile Mungu anatupenda sana, then he gave us his beloved son, akatupa mwanae wake pekee, he will also give us all things together with Jesus. Pia atatupa vitu vyote pamoja na Kristo. Hallelujah. But the point is, if we don't have a close relationship with God, lakini jambo la muhimu hapa, kama hatuna mahusiano mazuri na Mungu, the blessings of God cannot come to us. Onekano wa Mungu hautaonekana ndani yetu. So that's why Jesus said, ndio maana Yesu akasema, seek first the kingdom of God. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. And his righteousness. Na haki yake. And all these things will be added to you. Na mambo yote mtakabidhiwa. Hallelujah. Now those of you here who really love the Lord. Wale watu ambao mko hapa na mnampenda hakika Kristo. You see God will raise you up higher and higher. Na Mungu akikuinua kiwango hadi kiwango. And God can use your life mightily. Na Mungu anaweza kutumia maisha yako kwa ajili. And do great things in your life. Na kufanya mambo makubwa katika maisha yako. So I hope you always say God is loving me. Kwa ninaamini wote tunasema Mungu ananipenda. And nothing can separate me from the love of God. Na hakuna kitu kitakachonitenga na upendo wa Mungu. The love of God is holding on to us all the time. Upendo wa Mungu unatukamatilia wakati wote.
we can never be separated from the love of God. Hatuwezi kutenganishwa na upendo wa Mungu. Hallelujah. In Psalm 139:5, He's in front of us and behind us. Anasema kwamba Mungu yuko mbele yetu. There's one Psalm 139:5. That He's laying His hand upon me. Kwamba Bwana ameweka mkono wake juu yetu. So He is blessing us all the time. Kwa nyakati zote Mungu anatubariki. And He wants to bless us. Na anataka kutubariki. If we open our heart to God, jamsingi lazima ufungue moyo. His blessings will come to you. Ataonekana ndani yako. So every day when you wake up, kwa kila siku unapoamka mwana wa Mungu, you say God is loving me. Sema Bwana najua wanipenda. You know, for high is the heaven is above the earth. For high is the heaven above the earth. Kwamba mbingu ziko juu ya dunia. So great it is love toward those who fear Him. Ni upendo mkuu sana kwa wale wanaomheshimu. So if we fear God, tukimheshimu Mungu, and honor God, tukamtii, His great love will come to us. Upendo wake wa ajabu utashuka kutoka mbinguni tuijie. So when you get up in the morning, don't say, oh, unapoamka asubuhi wana Mungu useme, yani umekata tamaa. Amen. I have a lot to do. Kama ujasiri Bwana atakuinua. Hallelujah. That you don't say, oh, I'm unhappy. Usiseme kwamba siku ya leo sina furaha. I have problems. Kwamba mimi nimejawa na matatizo. I'm weak. Yaani sina nguvu zozote. I have no strength. Yaani sina uwezo siku ya leo. When you get up, immediately you say God loves me. Unapoamka asubuhi na mapema, sema Bwana najua wanipenda. God cares about me. Kwamba Bwana unanijali. God is going to do something great. Bwana unaenda kutenda jambo jipya siku ya leo. Hallelujah. God is going to bless me today. Kwamba Bwana unaenda kunibariki leo. So all day long you can do this. Kwa siku yote utembee katika amani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You say the prayer of grace. Sema omba maombi ya rehema. And a prayer of worship. Na maombi ya kuabudu. Now write this down. Prayer of grace. Andika hili chini. Maombi ya neema. God is blessing me. Mungu unanibariki. God is loving me. Bwana unanipenda. God is blessing me. Mungu unanibariki. God wants to do great things in my life. Bwana unataka ufanye jambo jipya ndani ya maisha yangu. That is from God to us. Hayo ni mambo yanatoka kwa Mungu kwenda kwa nani? And then we respond to God. Tunapoitika mwitiko kwa Mungu sasa. God, I love you. Bwana nakupenda. I worship you. Nakuabudu. I need you. Nakuhitaji siku ya leo. I depend on you. Nakutumainia wewe. So all day long have these two kinds of prayer. Siku yote maombi haya mawili wana Mungu. Now you can have other kinds of prayer like intercession. Unaweza pia kuongeza mambo maombi mengine. But in order to have strength, ili upate nguvu, it's very important to believe that God is loving you. Ni muhimu sana ili upate nguvu amini kwamba Bwana anakupenda. Now I'm going to ask you. Nataka niwaulize sasa. Prayer of grace. Maombi ya rehema. And our worship, the prayer of worship. Na maombi ya kuabudu. Okay, prayer of grace is like God is loving me. Maombi ya rehema ni kwamba Bwana nakuabudu. God cares for me. Bwana unanijali. So it's declaring the grace of God. Kwa unakuwa unatangaza neema ya Mungu. Hallelujah. And worship is I love God. Kuabudu ni kutoka kwako kwenda kwa nani? Kwa Mungu. I need God. Bwana ninakuhitaji. I want God. Nakuhitaji Bwana. Okay, now let me ask you now. Ngoja niwaulize sasa. Tell me which one it is. Uniambie je, haya ni maombi ya rehema au ni maombi ya kuabudu? Nehema, si rehema, nehema. Hivi. God loves me now. Bwana unanipenda sasa. What is it? Is it prayer of grace or worship? Maombi ya rehema. Rehema worship. Nehema, rehema ni masi. Maombi ya neema ni maombi ya kuabudu. Okay. God loves me. What is it? Bwana unanipenda. Ni maombi gani hayo? What is it?
Ni maombi gani? Grace, yes, that's from God to us. Kwamba maombi ya rehema ni yanayotoka kwa Mungu kuja kwa kwa amen. Yeah. I love God. Ninakupenda Mungu. Maombi gani hayo? Worship, okay. God is with me. Mungu uko pamoja nami. Worship. God is with me. So is it from me to God or from God to me? God is with me. Mungu yuko pamoja nami. Ni maombi kutoka kwako kwenda kwa Mungu au kutoka kwa Mungu kuja kwako? Chris. Right. He is with me. He is laying his hand upon me. Ameweka mkono wake juu yangu. Maombi gani haya? Maombi ya neema, maombi ya kuabudu. So what is it? Grace. Yes, it's grace, okay? I need God. Na kuhitaji Mungu, maombi gani? Neema kuabudu. Na kuhitaji Mungu. Yametoka kwa nani kwenda kwa nani? Kuni kuabudu ni neema. Worship. Okay, very good. Now you understand it's very good. Ukishaelewa maneno haya ni vizuri sana. So all day long, kila siku yote, you say, thank God you're loving me. Lazima mwambie Bwana asante Mungu nakupenda. God is with me. Bwana uko pamoja nami. I'm special. Mimi ni mtu wa kipekee. Now say this after me. Sema maneno kinyume changu. Let me tell you, these are very important prayer. It will give you strength. Bwana nikwambie maombi haya ni muhimu sana atakayokuimarisha na kukupa nguvu. Because many Christians sometimes feel weak. Kwa sababu Wakristo wengi mara nyingi wanajiona wakiwa dhaifu. And have no faith in God. Na hawana imani katika Mungu. And think, I'm a failure. Na wanafikiri kwamba mimi nilishashindwa tu. I cannot do anything. Siwezi kufanya lolote kwa ajili ya Mungu. But if all day long we say this, siku yoyote ukisema maneno haya, naomba tusome pamoja na mimi. God is loving me. Bwana unanipenda. Bwana unanipenda. God is with me. Bwana uko pamoja nami. Bwana uko pamoja nami. He's laying his hand upon me. Umeweka mkono wako juu yangu. God likes me. Bwana unanipenda. Bwana unanipenda. God wants to bless me. Bwana unataka kunibariki. Bwana unataka kunibariki. I can do great things for God. Naweza kufanya mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wako. Naweza kufanya mambo makubwa. And then we worship God. God, I love you. Baada ya hayo ni maombi sasa unaenda kwanza. Unamwambia Mungu na kuhitaji. I like you. Ninakupenda. Now let me say this. Twende pa tuseme maneno haya. To say God I like you. Ukisema kwamba Mungu ninakupenda. I love you. Au ninakupenda. This is something you can say all day long. Ni kitu ambacho inahitajika useme siku yote. Amen. When you're walking, unapokuwa unatembea, when you're doing other things, unapokuwa unafanya mambo yote yale, like when I'm preaching now, kama sasa hivi anavyohubiri, I cannot have a long prayer. Hawezi kuwa na maombi marefu. I just like God in my heart. Anampenda tu Mungu katika moyo wake. Amen. I just like God. God is so good. Kwamba Mungu yu mwema. Amen. God is so wonderful. Bwana wewe ni wa ajabu. It's so wonderful to have God. Ni ajabu sana Bwana mimi kuwa pamoja na wewe. I like God. Ninakupenda Mungu. When we do this all day long, tunapofanya maneno siku nzima, we'll have strength. Tutakuwa na nguvu. Amen. Now you understand this? Mnaelewa maneno haya? It's very important all day long. Kwamba ni muhimu sana siku yote. That we believe that God is right here. Uendelee kuamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Amen. And our life has a reason. Kwamba maisha yako yanakusudi hapa duniani. God is going to use us greatly. Kwamba Mungu kwa njia hiyo Mungu ataweza kututumia kwa njia ajabu. Okay, so the first thing is, kwa kitu cha kwanza ni hiki. Live in the love of God. Uishi katika upendo wa Mungu. Enjoy God's love. Ufurahie upendo wa Mungu. Respond to God's love. Na uitika kwa upendo wa Mungu. Now some people respond to God's love like that. Wakati wengine watu huitika kwa upendo wa Mungu kwa njia hii. Thank you God for loving me. Asante Mungu kwa kunipenda. They don't have great response. Yaani hawana msisimuko wanapotamka upendo wa Mungu. Now imagine you're falling into the ocean, the water, and it's drowning. Hebu fikiria kwamba umezama katika maji.
And then someone rescue you. Alafu kuna mtu anakuja anakuokoa. Would you just say thank you? Utamwambia tu kwamba asante umeniokoa. Goodbye. Kwamba wale kwa vile umeniokoa. Fine. Inaweza. Utafanya hivyo? You will say. You will say, I almost died. Unasema ningekufa. And you saved me. Na umeokoa maisha yangu. I'm so thankful. Yaani nakushukuru sana. I like you very much. Yaani nakupenda kuzidi kitu. How can I repay you? Na siwezi hata kukulipa. You are the person who saved my life. Wewe ni mtu uliokoa maisha yangu. I hope we will respond to God. Na fikiri kwa njia hiyo ndivyo tunavyohitaji tumuitikie Mungu. Amen. Respond with excitement to God. Unapoenda mbele za Mungu uwe na furaha unapoomba Bwana. Hallelujah. Respond with great love for God. Itika ukiwa na upendo wa ajabu juu ya Mungu. Respond with our feelings. Uwe na hisia ndani yako. Respond with the whole person. Uwe yani itika ukiwa uwe mzima. That is the key to being filled with the Holy Spirit. Hicho ndio njia pekee ya kuweza kujazwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Some people say it's hard to be filled with the Holy Spirit. Watu wengine wanasema ni vigumu sana kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Because it's just pray like that. Kwa sababu maombi yao yamechoka. Thank you God. Asante Mungu. Thank you. Asante Bwana. They don't respond with the prayer. Yaani wanaomba maombi ya juju au toki ndani ya moyo. They will respond with the whole person. Tunapokuwa tunaomba tukitoka ndani ya mioyo yetu. Jesus is so wonderful. Baba Bwana uko pamoja na bibi. Hallelujah. Hallelujah Mungu anakutumaini. Asante Mungu kwa ushindi. Asante na kupenda Yesu. Wewe ni wa ajabu sana. Ninakuhitaji Bwana. Nakuinua Bwana. Now I hope you respond with the Holy Spirit. Na mimi hata Mungu naye ataitika. Amen. Now anytime I respond to God like that. Nyakati zote yeye huitika kwa Mungu namna hiyo. With my feelings. Akiwa na hisia zake zote. Immediately I can feel his presence. Akishamaliza kufanya hivyo uhisi uwepo wa Mungu. Because when we love God with all our heart, kwa sababu tunapopenda Mungu tukiwa na mioyo yote kwa moyo wetu wote, he will come to you powerfully. Yeye atakuja ndani yako kwa nguvu za ajabu. So I hope today and tomorrow you go naamini kwa siku ya leo na kesho, reach out to God. Utaweza kwenda mbele za Mungu kwa njia na Yesu. Jesus, you love me so much. Bwana najua unanipenda. I love you. Nakupenda. I need you. Nakuhitaji. And then you can feel God's power. Utahisi nguvu za Mungu ndani yako. And you can feel his joy all the time. Unaweza kuhisi furaha yako ndani ya Kristo. And if you teach the people to be like that. Na ukifundisha wewe kama kiongozi watu kuwa namna hiyo, they can experience God all the time. Wanaweza kuhisi uwepo wa Mungu katika maisha yao yote. That all day long Jesus is good. Kila siku yote lazima unamtukuza Mungu. Jesus is wonderful. Bwana wewe ni mwema. Oh. Hallelujah Bwana. Amen. Mungu yu mwema. Bwana Yesu asifiwe. That way the joy of the Lord will flow through you. Kwa njia hiyo nguvu na uwepo wa Mungu utaonekana ndani yako siku yote. Amen. If you train up a group of people to look at like that. Kiongozi watu kuishi kwa namna hiyo, there will be revival here. Kutakuwa na uvuvio wa ajabu. Amen. Okay, now my next point. Jambo lingine linalofuata, it said God has a wonderful plan in our life. Kama Mungu ana mpango wa kipekee juu ya maisha yetu, that he has a wonderful plan in each person. Kama ana mpango na makusudi na kila mmoja wetu. No matter how poor you are, haijalishi hali ulionayo. When I was young, my family was very poor. Alisema alipokuwa mdogo, familia yao ilikuwa umaskini sana. Because my father gambled a lot. Kwa sababu baba yake alikuwa mcheza magarasha. Sometimes he lost all the salary. Wakati mwingine mshahara wote ulikwanyuliwa kwenye magarasha huko. Kamani. And at that time I had to eat rice that has mold on the rice. Kwa wakati huo alikuwa anaweza kula chakula ambacho kilikuwa kimeshaanza kuharibika. We wash away the mold. Walikuwa anaweza kuosha chakula ule uchafu. And eat the rice. Na akaweza kula chakula. And very often I just have soy sauce put on the rice. Na mara nyingi alikuwa tu anachukua chumvi anaweka kwenye chakula hata mafuta ndogo. But God has a wonderful plan in my life. Lakini Mungu kumbe alikuwa na mpango mzuri. When I believe in Jesus. Alipomwamini Yesu. I really follow him. Akamfuata kwa dhati. Because I said God is so wonderful. Kwa sababu alisema Mungu ni wa ajabu.
I said people in the world have all kinds of problems. Kwamba ndani ya dunia hii watu wana matatizo mbalimbali. But God is almighty. Lakini Mungu ni wa ajabu. God can do all things. Bwana anaweza kufanya mambo yote. So what if follow God told us? Kuna hitaji ni kufuate Bwana katika roho na kweli. When I did that. Alipofanya hivyo. God bless my life. Mungu amembariki hata leo yuko mpongoroni. God. God gave me the chance to have a lot of education. Mungu akampa nafasi ya kusoma sana. That He gave me all kinds of opportunities. Akampa fursa nyingi sana. And now today I can travel to different countries. Leo hii unaona nasafiri mpaka na Tanzania na Mpogoroni. Alifika Yemen. Across different countries. Katika nchi mbalimbali. Because God has a wonderful plan in my life. Kwa sababu Mungu ana mpango mzuri kwa maisha yangu. And I love God totally. Nampenda Mungu kweli kweli hata mchezo. And I dedicate my life to God. Nalipompa Mungu maisha yake yote. I'm already 66 years old. Bwana ameshasema na miaka 66 na analingana naye. Most people will retire at this age. Watu wengine kwa umri wake wangekuwa wameshastaafu. Let me tell you, I want to serve God until I die. Anasema hivi, anahitaji mtumikie Mungu mpaka siku Bwana atakaponyofua roho yake. When I can still travel, akiwa bado ana nguvu za kusafiri. I will travel to different countries. Atatembea sana katika nchi mbalimbali kufikisha ujumbe. I know that one day. Anajua kwamba I'll grow old. I'm already old but I don't think I'm old. Anajua kwamba siku moja atakuwa mzee. Ngawaje sasa hivi ni nani? Ni mzee. I don't think I'm old now. Lakini hapa anavyojiona yeye sio mzee me. According to my age, I'm old. Kulingana na umri wake, tayari yuko kwenye kundi la wazee. I want to travel until I cannot travel anymore. Lakini yeye atasafiri mpaka pale atakapoishiwa nguvu za kusafiri kabisa. I don't know how long God will give. Hajui kwamba itakuwa ni lini. 70 years old. Labda itakuwa miaka 70, 80, labda 80, 90, 90, 100, 100, I don't know. Hajui atakuwa amesha nguvu za kusafiri. But I want to stay healthy. Lakini anahitaji aendelee kuwa na afya. That is why I take care of my body as much as I can. Ndio maana anatunza mwili wake so it can stay stronger. Ili aweze kuendelea kuwa na nguvu. And go to different countries to aweze kusafiri katika nchi mbalimbali kutangaza injili ya Mungu. Amen. Because I see that people need God. Kwa sababu ndani ya nafsi yake anaona kuna watu wengi wanamhitaji Mungu. But many Christians live in a very miserable way. Lakini Wakristo wengi wanaishi maisha ya huzuni sana. Many Christians don't have much strength. Wakristo wengi hawana nguvu za kumtukuza Mungu. Many Christians think that their life is worthless. Wakristo wengi wanafikiri maisha yao hayana thamani. But I want to tell you according to the Bible. Nataka nikwambie asubuhi ya leo kulingana na maandiko. Your life is very precious. Maisha yako ni ya muhimu sana. Psalm 139 verse 16-17. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Naomba mfungulie Biblia 139 mstari wa 17 na 18 mnipe. 17 na 17. How precious to me are your thoughts, God. How vast is the sum of them. Psalm 39 verse 16. 16 na 17 inasema, macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia. Siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu anasema saba. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu. Jinsi ilivyo kubwa jumla yako. Mungu abariki andiko. So all our days have already been written in the book of life in heaven. Kwa siku zetu zimeshaandikwa katika kitabu cha uzima. And then God's thought for us are all precious. Mungu ni wa thamani sana juu ya maisha yetu. What he wrote in the book is our all precious thoughts. Alichoandika katika kitabu chake ni fikra zetu nzuri. Like today he wants to bless you. Kama leo hii Bwana anataka kubariki. This teaching is a very precious. Haya mafundisho ni ya muhimu sana kwako. Amen. If you really believe that. Kama ukiamini maneno hayo. Then you know that your life is written in the book of life. Na utajua kwamba maisha yako yameandikwa juu mbinguni. Now would God write there in the book of life. Je, Mungu anapoandika jina lako katika kitabu cha uzima. That you are a failure. Lakini kaonekana umeshindwa. That you cannot do anything. Kama huwezi kufanya chochote. You don't have talents. Huna karama yoyote. You're poor. Wewe ni masikini. Does God write like that? Je, Mungu anaweza kuandika mambo hayo? God's plan is the most wonderful. Mpango wa Mungu ni wa ajabu sana. He has a wonderful plan for each one of you. Ana mpango mzuri kwa sisi sote. Now can you really believe that? Unaamini maneno hayo?
that God sees you as someone very important. Kwamba Mungu hapo ulipo anakuona wewe ni mtu maalum sana. He wants to do great things in your life. Anataka afanye mambo makubwa katika maisha yako. He will open a way for you. Atafungua njia zilizofungwa kwako. But not everyone will enter the plan of God. Lakini sio kila mmoja ataingia katika mpango wa Mungu. Hallelujah. Romans 12:1-2. Rumi 12 mstari wa 2. There it talks about how you can enter God's plan. Inaongea jinsi gani unaweza kuingia katika mpango wa Mungu. Here it says, therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you'll be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Rumi 12 tasoma. Basi, ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. Mungu abariki andiko. Amen. So it says, how can you find out God's perfect will? Kwa Mungu anauliza ni jinsi gani unaweza kujua mpango wa Mungu ndani ya maisha yako. Not everyone has found God's perfect will. Sio kila mmoja amekutana na jambo hilo. Because many people live following the world. Kwa sababu watu wengi wameishi kwa kuifuata dunia. They won't be able to find God's will. Hawawezi kufika katika mpango wa Mungu. In order to find God's will, ili uingie katika mpango wa Mungu, this verse said there are three things. Kitabu hiki kinasema kuna mambo matatu ya kufanya. The first thing is offer your body as a jambo la kwanza nasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu. Then you say to God, my life is yours. Na ukishamwambia Mungu kwamba maisha yangu yako mikononi mwako. I belong to you. Mimi ni wako. I want to follow you. Nahitaji nikufuate. Because God is everything. Kwa sababu Mungu ana kila kitu. To follow God is the wisest thing. Kufuata Mungu ni jambo la hekima sana. Hallelujah. Some people think I just go for the world is the wisest thing. Watu wengi wanafikiria kwamba kuifuata dunia ndio fashion. But you see people who look for things in the world. Lakini angalieni watu wanaofuata vitu duniani. They work hard and they suffer. Wanafanya kazi ngumu sana na wafanikiwi. Now, I don't mean you don't work. Simaanishi kwamba usifanye kazi sana. You need to work. Lazima ufanye kazi. But at the same time you dedicate your life to God. Lakini wakati unafanya kazi zako hizo, lazima umheshimu Mungu na upe utoe mwili wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. And the second is not to be conformed to the world. Jambo la pili nasema msifuatishe namna ya dunia hii. Not to follow the world. Usifuate dunia. And be transformed by the renewal of our mind. Bali ubadilishwe nia yako. That let God renew our mind. Kwamba Mungu abadilishe nia yako. So only when people totally love God. Watu kimfuata Mungu kwa moyo wako wote. And say, God, I want to follow you. Na ukasema Mungu nataka nikufuate. I want to have a close relationship. Nataka niwe na mahusiano ya karibu na wewe. I want to obey you. Nataka nikutii. I want to serve you. Nataka nikutumikie. Then God's plan will come true in your life. Mpango wa Mungu utakuwa dhahiri ndani ya maisha yako. Some people might say it is too difficult. Watu wengine wakasema ni vigumu sana. But let me tell you, it's very simple. Lakini ngoja nikwambie ni rahisi sana. Very simple. Rahisi sana. You just say to God, I have sinned. Mwambie tu Mungu, please tena sana. I'm sorry for my sins. Natubia dhambi zangu. Please forgive me. Tafadhali Bwana nisamehe. I want to love you more. Nataka nikupende zaidi. I want to live in your love. Nataka niishi ndani ya upendo wako. I want to do what you. Nataka nifanye. I'm happy with. Nataka nifanye mambo ambayo hata wewe unayapenda. I want to follow you. Nataka nikufuate Mungu. I love you more than anything else. Nakupenda zaidi ya kila kitu hapa duniani. Every day you say to God. Kila siku utakaposema maneno yako kwa Mungu. I want to follow your perfect nataka will. Nataka nikufuate Mungu katika ukamilifu. That way God is very happy with you. Mungu ufurahi pamoja na wewe. Amen. Funga mkono wako useme amen. Amen. You say I like your hearts. Bwana atasema napenda moyo wako. I will help you. Nitakusaidia.
You know, you can say, Lord, I cannot do much. Please teach me. Please give me strength. God is very happy to give us strength. So I hope that you believe. You just say to God, I need you. I want to follow you. I want to love you. And God is very happy. And then you can enter God's plan. Now some people say, I don't know what God's plan is. Watu wengine wanasema sijui mpango wa Mungu ni nini. Let me tell you. Ngoja nikwambie. You love God all the time. That's God's will. Unapenda Mungu wakati wote ule ndio mpango wa Mungu. Hallelujah. You believe God's love, that's God's will. Unapoamini Mungu wakati wote huo ndio mpango wa Mungu. You take care of your sins and your negative emotions. Unatoa mawazo yote mabaya ndani ya nafsi yako. That is God's will. Huo ndio mpango wa Mungu. And then you try to be nice to people. Na pia uwe na mahusiano mazuri na watu. Be kind to people. Uwe na mahusiano mazuri na watu. You help them. Wasaidie walio na mahitaji. You love them. Wapende. You tell them about Jesus. Waambie mambo makuu ya Mungu. That is God's plan. Huo ndio mpango wa Mungu. These are the first thing you do. Hicho ndio kitu cha kwanza kufanya. When you do this, unapofanya maneno hayo, God will lift you up to a higher level. Atakuinua kiwango hadi kingine. He will teach you how to do better. Atakufundisha jinsi gani utaweza endelea kuimarika. He will give you strategy. Atakupa nguvu na njia za kufanikisha. For instance, for myself. Kwa mfano yeye. For many years I didn't know how to train people. Kwa miaka mingi sana alikuwa hajui jinsi gani anaweza kufundisha watu. But after I experienced the Holy Spirit. Lakini baada ya kupata ujazo wa Roho Mtakatifu. When I live in his love all the time. Nipoishi katika upendo wake masaa yote. I love him all the time. Akampenda nyakati zote. He continued to give me akaendelea kumpa mafundisho. He gave me direction. Akampa mwelekeo. And he opens the way for me. Na akafungua njia. To go to different countries. Kwenda katika nchi mbalimbali. What I want to say to you. Nachokutaka kuambia mpendwa ni hili. When you follow God the first step. Unapomfuata Mungu hatua ya kwanza. He will guide you to the next step. Atakuinua kwenda hatua inayopanda. And then he will lead you. Atakuinua kuendelea unapanda na kupanda. Amen. It's very important in the kingdom of God. Muhimu sana katika ufalme wa Mungu. To follow God's strategy. Kufuata kanuni za Mungu. Now in a war, when people fight in a war, katika vita watu wanapokuwa wanapigana, a soldier on the ground, mwanajeshi aliyeko hapa chini, he might fight all he wants to, with all his ability. Anaweza kutumia nguvu zake zote. But a soldier on the ground cannot do much. Lakini askari chini ya ardhi hana uwezo mkubwa sana. But a pilot of a plane, rubani akiwa kule angani wa ndege ya vita, when he sends out a bomb, anaporusha kule bomu moja tu, can do much damage. Inaweza ikafanya maangamizi makubwa sana. And then also the general. Pia commander. He can, you know, direct the whole. Yeye anaongoza battalion nzima ya jeshi. So these three persons. Hao watu watatu. The soldier on the ground. Mwanajeshi chini ya ardhi. A pilot. Rubani katika ndege ya vita juu. And the general or commander. Na komanda wa jeshi. Who is more influential? Nani ana ushawishi mkubwa? Who is more influential? Nani ana ushawishi mkubwa? Hello. Nani ana ushawishi mkubwa kati ya mwanajeshi chini ya ardhi na yule ambaye yuko kule angani, kamanda, na yule ambaye yuko kule juu angani, rubani wa ndege ya vita, na kamanda ambaye anaongoza jeshi. Nani ana ushawishi mkubwa? Commander. Yes. So the general has the plan. Kwa general ndio ana mpango mzima. He has a strategy. Yeye ndiye anatoa mpango mzima wa vita. When you follow God's plan, unapofuata mpango wa Mungu, you go higher and higher. Unaenda kiwango inainuka kutoka utukufu kwenda utukufu. And I hope you really believe this. Na ninaamini kwamba haya mambo mtayamini. I can enter God's strategy. Kwamba ninaweza kuingia katika mpango wa Mungu. I can go higher and higher. Inainuka kiwango hadi kingine. Let me tell you, my YouTube videos online, I put on the YouTube and the Facebook videos. Ngoja nikwambie kwamba katika YouTube video zake, it has been viewed maybe a million times. Zimeshaangaliwa karibu mara milioni na zaidi. And people call me up from different countries. Mara nyingi watu wanapoziona wanamuita kutoka nchi mbalimbali.
So this is one way God is using me. Hiyo ndio njia nyingine Mungu anayotumia kwamba ujumbe unafikia watu wengi. And also when I go to countries, pia anapoenda katika nchi kama Tanzania hivi leo. My main goal is to train people. Lengo lake kubwa ni kufundisha watu kama unavyosema. So you learn this and then you can ili uweze kujifunza maneno haya na mtakapobaki hapa muweze kuyatumia. And then you can serve God. Nani pia muweze kumtumikia Mungu kama yeye. With strategy. Ukiwa na mpango wa Mungu. Do you want to enter God's strategy? Unataka kuingia katika mpango wa Mungu? If you really follow God in his plan, ukimfuata mpango wa Mungu kizati, you find that he will open ways for you. Utagundua kwamba milango za baraka na mafanikio zitafunguka zenyewe. For now you might say I'm just a poor person. Kwa sasa hivi unaweza kusema mimi ni maskini tu. In this place, katika mahali hapa pa Mpogoro. But let me tell you. Lakini nataka nikwambie. If you follow God's plan, ukifuata mpango wa Mungu kwa dhati, he's going to open ways. Yeye atafungua milango. Then you can do greater and greater. Na utafanya mambo makubwa na makubwa usiyotarajia. Okay, so this morning I talk about how to live in God's love. Kwa asubuhi ya leo tutasema jinsi tutakavyoweza kuishi katika upendo wa Mungu. Be motivated and strengthened by God's love. Uweze kuinuliwa na kutiwa moyo katika utukufu wake. And to believe that God has a wonderful plan. Na uweze kuamini kwamba Mungu ana mpango mzuri katika maisha. But if you follow God's plan, ukifuata mpango wa Mungu, your life will go higher and higher. Maisha yatapanda kiwango hadi kingine. Let me see. Now I will start to talk about how, because when you live in the love of God, unapoishi katika upendo wa Mungu, when you believe in God's plan, ukiamini katika mpango wa Mungu, we still need to take care of problems in our life. Bado tunahitajika tukabiliane na changamoto katika maisha yetu. We have different problems in our life. Tuna matatizo mbalimbali katika maisha. One problem is we are affected by people. Tatizo moja ni kwamba tunaathiriwa na watu waliotuzunguka. Hallelujah. Sometimes it could be people in your family. Wakati mwingine wanaweza kuwa ni watu wa familia yako. Now what I want to say is, ninachotaka kusema ni hiki. Your family members are important to you. Kwamba watu wa jamii yako, familia yako ni muhimu sana katika utukufu. They have done a good lot of good things in your life. Wanafanya mambo mazuri katika maisha yako. They have taken care of your life. Wamekulea. So they are important. Kwa ni watu wa muhimu sana. But sometimes because lakini wakati mwingine, because of the sins of all people, kwa sababu ya fikra tu za wanadamu, your family members or the friends around you, marafiki zako au wana watu wa familia yako, may say negative things to you. Wanaweza wakasema mambo ya kukuchafua na kukata tamaa. Or they get angry at you. Wanaweza kuchukia hali ulionayo. Or they do something unpleasant to you. Wanafanya mambo ambayo yatakuchukiza wewe. And many people, watu wengi, they are affected by the people around them. Huwa wanaathiriwa na watu waliowazunguka. Amen. Amen. And then they say I'm unhappy. Hapo wanasema mimi sina furaha. I fight in my family. Tapigana na familia yangu. They're not nice to me. Hao familia yangu si watu wazuri. I have no strength. Sina nguvu tena. Now many people are like that. Watu wengi wanapenda hivyo. That is one thing that has affected many Christians. Hicho ni kitu ambacho kimeathiri Wakristo wengi sana. How can we overcome that? Tunawezaje kushindana na changamoto hizo? How can we have strength and joy? Tunawezaje kupata nguvu na amani na furaha? Even when people around you are not nice. Hata wakati watu ambao uko wamekuzunguka wanakudharau na kukutukana. I want to tell you this. Nataka nikwambie jambo la siku ya leo. Even people who serve God, hata watu wanaomtumikia Mungu, suffer from this. I mean, nao wana changamoto hizo hizo. Even people who serve God, hata watu wanaomtumikia Mungu, sometimes we have some problems in family. Wakati mwingine tuna changamoto na matatizo katika familia. And they are affected by this problem. Hayo matatizo huwa yanaathiri same fulani ya maisha. And then they feel unhappy. Na huwa mara nyingi wanahisi hawana furaha. And even leaders, hata viongozi pia na hiyo. Pastors, na mchungaji. Sometimes the members are not nice to them. Wakati mwingine waumini wanakuwa ni changamoto. And then they will be unhappy. Wanakuwa hawana furaha. And they lose strength. Na wanapoteza nguvu. Let me tell you. Ngoja nikwambie mpendo. When I grew up, alipokuwa akikua, all the way, katika ukuaji wake wote, there have been people who were unpleasant. Alikuwa na watu ambao wamekuwa hawamfurahishi na wanamchukiza masaa yote. There have been people that hurts me from time to time. Watu waliokuwa wanamuumiza hatua hadi nyingine. When I was young, alipokuwa mdogo, because my parents had a divorce, kwa sababu wazazi wake waliachana. And then afterwards, baadaye,
In a family that was always speeding and yelling. And I started to have bad dreams. Akawa anaota ndoto mbaya mbaya. And I even walked in my dream. Na hata wakati mwingine alijikuta anaamka amesinzia tu akina na kile. So since childhood I've been affected by the people around. Kuanzia udogo wake aliathiriwa na watu waliomzunguka ambao ni wazazi wake kwa kuachana. So when I heard about Jesus. Alipomsikia huyu Yesu. I said Jesus is wonderful. Akasema Yesu ni wa ajabu. Because Jesus is full of love. Kwa sababu Yesu amejawa na upendo. The people in the world have sins. Watu walio duniani humu wamejawa dhambi. That's why people hurt us. Ndio maana watu wanaumiza wenzao. And I follow God. Kamfuata Mungu. And I learn not to be affected by people around me. Na kuweza tena kuathiriwa na watu waliomzunguka. So I'm going to tell you how to do it. Kwa sababu ya leo nataka niende kufundisha jinsi ya kufanya ukiwa katika hali. This is very very important. Ni muhimu sana katika utumishi. So put it in your memory. Naomba uweke katika fikra zako. And apply to your life. Na uweze kuyatumia utakapoondoka hapa. Now the Bible says all have sinned. Maandiko yanasema kwa maana wote wametenda dhambi and fall short of the glory of God. Kupungukiwa utukufu wa Mungu. All have sinned. Wote wametenda dhambi. That is why people yell at each other. Ndio maana watu unaona wanatupiana matusi. That is why people get angry. Ndio maana watu wanachukia. That is why people are unhappy. Ndio maana watu hawana furaha. Have you noticed? Have you noticed sinners around you? Umeshaona watu walio na dhambi kuzunguka? Have you noticed there are sinners around you? Umeshajua kwamba walio kuzunguka ni wenye dhambi? If you have noticed sinners around you, please raise your hand. Kama walio kuzunguka wote si watenda dhambi, yosha mkono wako juu.